Unasikia Netflix Africa hawaelewi kwa nini cartoon ndo zina trend kwa TZ. Yani TZ kitu ile na trend. Unaona hapa Kenya kama Netflix, ukifungua Netflix unaona number one trending ni movie fulani. Yani ni movie. Lakini TZ ni number one, vitu zina trend ni cartoon peke yake. Yani ma cartoon zina trend TZ. Sasa Netflix Africa hawaelewi. Because wanaelewa Burundi pia kidogo. Ukienda Burundi unajua wanajua French. Sasa ni vipindi za French zina trend huko. Ukienda Congo, Congo pia wanajua French, ni vipindi za French. Kenya mnajua nyinyi zenyu ni za kuswagana, so hata muonagi kitu. Sasa pia mimi nikasikia hey Netflix, hey, because hey, ni nini, mbona Tanzania Netflix cartoons zina trend? Nikapigia best yangu Juma kwa Dar es Salaam. Wewe Juma, mambo vipi? Kumbe TZ unajua, amini unajua kizungu bado ni kubwa kwa TZ. TZ yani wanaitana, unapata tu family hata kubwa, wazazi wamekatu hivi. Njoeni, njoeni muone, njoeni muone. Hivi vidude vinaongea kizungu. Ah, jamani. Yani wanashinda tu wanaona katuni, waamini vile kitu kama hiyo imechorwa inaongea hivyo Kiingereza vizuri sana na hawaelewi. Yani unapata tu wamekaa hivi. Muone, muone. Ah, anapigwa kofi. Ai see, sikia vile vinaongea Kiingereza vizuri. Jamani. Ai see, wanajishika tu hivi. So hiyo ndo maana wakagundua, ndio maana yani Watanzania waamini vile katuni inazoongea kizungu kwa shinda. But hata hiyo si point. Point yangu ni Ray Vani, V Vanish Boy. Mimi ndo kitu imefanya Ray Vani ni juu amechapa. Unajua Charlie Chaplin kwanza ni mtu akushebedu kuchukua Ray Vani afanye naye collab, but hiyo si point. Point ile nimejua Ray Vani amechapa ni pale wat TZ wenyewe wameita Ray Vani, ah boya. Wat TZ wenyewe unajua wamekata Ray Vani wakasema Ray Vani amechapa. Mimi yani hiyo ni kitu sikuwa na expect. Nilikuwa najua eh, hata nikisema Ray Vani amechapa wat TZ watabishana, ah bana, ule bado yupo kwa game. Ah wapi, ule bado anatawala. Lakini mimi kuona wat TZ wenyewe wamekata Ray Vani na wakasema kweli kaka, mziki yako imeisha. Kweli kaka, mziki yako imefika kikomo. Unajua? Na kitu moja nimegundua kitu moja, hii shida iko Kenya peke yake. Kuna disease, kuna disease inatembea East Africa na hiyo imeanzia hapa Kenya. Na nadhani imetoka hapa Kenya. Hiyo disease ilianza hapa. Hiyo unajua first patient zero alitoka hapa Kenya, ndio ikatoka Kenya ikaenda TZ. Because Ray Vani kama mmeona mziki yake, Ray Vani tangia tetema, tetema vile ilienda worldwide, Ray Vani alichanganyikiwa. Unajua V Vani ni pia ni mtu wa wasichana wa hookup. Sasa kijana alichanganyikiwa. Tangia ngoma yake tetema itrend, kijana hajaitwa hit nyingine. Amekuwa tu akiswagana, akiswagana, hajaitwa hit nyingine. After hiyo ndo Vivani Boy akaanza kudandia mahit za vijana wadogo. Vivani Boy amedandia ngoma, alidandia kwanza Rayvanny. Mimi kwanza nilistuka, hata wat TZ mwenyewe alikuwa anambia Rayvanny, Rayvanny mbona ulikimbilia wimbo wa Dayo? Yani Rayvanny alikimbilia wimbo wa Dayo na karibu wimbo wa Dayo. Wimbo wa Dayo ilikuwa anga fit. Huu mwaka ilikuwa anga tu poa, the first version. Rayvanny aungeenda uharibu ngoma hiyo ya huu mwaka, because remix Rayvanny aliharibu. Unajua Rayvanny ako na sauti kama ya nani, ya Bahati. Haezi ya kasauti, haezi imba tu sauti ile yani ya mtu wa kawaida mwanamuziki. Unajua ngoma zake za kwanza alianza vizuri, lakini tukamzoea akashindwa kuchange style. So Ray Vani aliharibu ngoma ya huu mwaka. I think alikuanga na Dayo. Kuna ngoma mbili Ray Vani amedandia. Unajua hiyo ni alafu Ray Vani, wacha nikuambie, hapa Kenya ni wale wasanii wa kuchini ndo wanafanya hiyo tabia, wama upcoming kabisa. Wewe sikuwa na expect wewe pia unaweza kimbilia track za wasanii wadogo. Alafu ujue Ray Vani ni mkoloni, mkoloni, mkoloni. Ray Vani ni ule mtu anakimbilia remix ya mavijana wadogo, alafu anaichukua remix anaweka kwa channel yake. Yeti ngoma ya kwanza hata ikitoka before remix ilikuwa anga kubwa. Unajua na ilikuwa, mimi nashangaa kwani hata nyinyi wa Tanzania naongeanga na Kiswahili. Nilikuwa nafikiri upcoming wa Tanzania wananisikia. Maana nikiongea siongei na kizungu. Najua mnanielewa. Msikubali hao wasanii wakubwa watumie. Sasa hebu angalia Dayo alitoa ngoma poa huu mwaka na ilikuwa kwa channel yake. Ray Vani akakuja akamdanganya Dayo, akakuwa confused, akafanya remix alafu ikaikuwa kwa channel ya Ray Vani. Auoni tu hiyo ni uwizi peupe mchana. Wapi hiyo ngoma nitafute? Dayo, auoni tu huyu kijana alikuja tu akakuibia mchana. Mbona unakubali vitu kama hizo za kifedule? Jungoma yako ya kwanza ilikuwa ngafiti bila tu hata Ray Vani na ulikuwa umeka kwa channel yako. Na ilikuwa na 1.7 million. Ray Vani akakuja akakudanganya, sijua akakwambiaje mfanye remix na wasanii, hata kama ni remix
msanii anakuja kuingilia. Hiyo na hiyo ndio kitu nasema, wasanii wa Kenya wamepata ujanja, wasanii wa Tanzania wajapata upcoming, because msanii upcoming wa Kenya remix itafanywa, but after remix kufanywa itaekwa kwa channel ya msanii upcoming. Haitaekwa kwa itaekwa kwa channel ya msanii mwenye original song. But Rayvanny anakuja na kudanganya, mnafanya remix alafu unaweka kwa channel yake. Eh? Atijua ameshoot video. Hmm? Mimi nachangani nilikuwa nafikiri wa Tanzania, afu Tanzania kumbe upcoming, kumbe hata ndo wana worship hao wasanii wakubwa, hata afadhali wa Kenya, because hata kama wa Kenya wanaumizwa, afadhali wako na akili kidogo. Sasa Rayvanny akakuja, karibu Mapopo. Mapopo pia akaibia huyo kijana. Ikakuwa hiyo ni Dayo. Dayo pia alimfanya hivyo, alienda akachukua huu mwaka yetu, huu mwaka was a hit without Rayvanny, alafu akakuja akachukua Mapopo. Wapi Mapopo? Mapopo ndo hii. So ukiangalia Mapopo original ilikuwa kwa channel ebu Mapopo. Ukiangalia Mapopo original ilikuwa kwa channel ya ukijana. Lakini sasa Rayvanny, nimewambia kitu moja. Tangia kijana atoe nini, alafu Mapopo ilikuwa ngata na views mingi. Hata ile remix Rayvanny amefanya hata imekula views kidogo. Lakini mimi nashukuru anaitwa Mavokali. Mavokali alikuanga na akili, hakuacha Rayvanny akachukua ngoma akaweka kwa channel yake. Hakuacha, because Rayvanny alifanya ule kijana huu mwaka hivyo vibaya sana. Naona vile Rayvanny alifanya collab na huyu kijana huu mwaka. Huyu kijana akaisha tu hivyo. Unajua Rayvanny pia amefika mahali nyota, ana nyota mbaya. Yaani ile akifanya na collab akichukua advantage of you, mziki yako inaisha. Unajua, so mimi nilikuwa nimesema na nilikuwa najua Rayvanny ni mtu wa kudangadanga sasa hivi, hana mbele wala nyuma, unajua talent pia hana, unaona, yani amekataa kujifunza style mpya, amekataa kuandikiwa mziki, amekataa kusaidiwa, anaona bado anaweza peke yake. Wewe uone kitu moja mnafaa ku understand na Diamond sasa, ile Harmonize alikuwa anatoka Wasafi, Diamond alililia Harmonize sana, lakini mshajiuliza mbona Rayvanny alienda hata bila hata Diamond kuangalia? Diamond zile nani Rayvanny alikuwa anatoka Wasafi, aliyemwambia tu oh sale safari salama, unataka gari ya Wasafi kuzindikize hadi next level bali yaiko. Diamond alijua kijana hana talent yake imeisha, na Rayvanny is not as, yani he's a good songwriter, but kuna fikanga mali uko stagnant. Hata tunasemaga wasanii wakubwa kina Beyonce, they are good songwriters, but unafikanga mali unakuwa stagnant, uko exhausted, you need someone to help you. Na hiyo ndo kitu Rayvanny amekataa, ndo nasema hii ugonjwa imetoka Kenya and I can see imespread at TZ. Msanii Rayvanny, unajua Rayvanny pia alikuwa anakuja Kenya sana kushikana na tusichana twa hook up. I think alibeba hiyo ugonjwa hapa akaipeleka huko, because ukiangalia collab mingi za Rayvanny amefanya Kenya, Rayvanny amefanya collab mingi Kenya, so hiyo ugonjwa alitoa hapa. Anakataa kusaidiwa kuandika ngoma, anakataa kusaidiwa kwa vitu mingi, ndio maana muziki yake iko stagnant. Hebu angalieni vile Harmonize alitoka Wasafi. Diamond alikuwa na stress, akanyimwa account. Harmonize alifanywa vitu mob sana, yani alisumbuliwa, because Diamond alijua Harmonize ako na talent. Lakini Rayvanny alitoka tu Wasafi, hata Diamond alisema unaenda kesho, acha nikuchinjie mbuzi. Jua alijua huyu kijana ni mahali atafika agonge ukuta, na si kijana ana talent, na si kijana anaweza kubali kusaidiwa, because hata ukiangalia Diamond muziki yake sahi anasaidiwa na ana work na watu different. Rayvanny anazunguka tu hapo TZ, anapigiwa hey Msera, kuna upcoming ametoa Msera, kuna upcoming ametoa muziki, njoo, amekimbia amefika, because nigga hasn't released any hit since 1962. Tetema ndo ilikuwa hit yake ya mwisho, sauti yake sahi bado iko high pitch. Sauti ya Rayvanny hajatoka high pitch, bado tu sauti ya Rayvanny iko high pitch. Hebu angalieni Harmonize. Harmonize ni mtalented kushinda. I think ukisema kwa Wasafi utasema Diamond, Harmonize, alafu Mbosso, because Harmonize bado ametoka na ngoma zake. Harmonize unasikia ngoma zake zimetulia. Yaani Harmonize ni mtu anaweza kukupigia mziki usikie tu umetulia kipede je, unafanya mambo yako ya kishava. Harmonize anakupigia mziki, yani ni mambo ya kishava, lakini Rayvanny high tune. High note. So mimi ni siku ndo sasa leo, my point is leo ndo nimejua mziki ya Rayvanny imeisha. Vile nimeona watz wamemuita, we boya wacha kuibia madogo mziki. Jamaa hajatoa hit, kazi yake tu ni sasa hapo ndo nikajua talent ya kijana is dead and gone. Dead and gone. Vile nimeona, yani siku anafikiria Watanzania watarealize. Unajua nilikuwa nafikiri Watanzania bado watabishana. Rayvanny noma, lakini kuona Watanzania wana ukiona Watanzania wameruka moja wao bro.
Yani these people yani wamemruka, wamesema hapana, huyu jamaa hapana, ujue huyu jamaa amechapa, because they wanapenda, they are always proud of their people, they are always proud of their musicians. Lakini hasa wamefika mahali wakaruka rivani, wakasema haya hapana, boya bana, unaibia madogo, na afu boya mziki wako yani kama sasa hivi haufiki ground, mziki wako tumeukataa, yani mziki wako utawali tena. Ndio ujue mimi sasa ndio nikasuka nikasema kumbe huyu jamaa amechapa, na mimi nilikuwa najua deni shaongelea hiyo story countless times of how Rayvanny aezi enda mahali because yani amefika mwisho na hataki, unajua ni ile kiburi, hataki kuambiwa, unajua anaona yeye ndio bado anajua, so kiburi yake imemfikisha ngaka. So hapo ndo nikajua, mimi nikasema hiyo story nikanyamaza, nikajua Tanzania watanibishia kanka hivi Sabato wasemaje kanka. Lakini kuona sasa Watanzania mwenyewe wanamwambia dogo rudi kwa drawing book, maana sasa drawing book, dogo rudi kwa kitabu cha kuchora, maana sasa tunaona ni kama mziki wako tu ni kelele na unatupigia kelele kwenye sikio. Jamani, niambieni Tangia Tete ni ngoma gani amefanya nyingine? Hakuna. Harmonize ametoa track after track after track after track, yani Harmonize has been performing ever since atoke Wasafi, he has been performing. Na mnijiulizeni why Harmonize is the only person who Diamond alimngangania. Diamond knows pale kuna talanta ukweli. Huu kijana ni mambo ya ungezed, anashukashuka bado nywele na ni mweupe mweupe. Diamond alijua, ebu angalia zile style. Alafu ni kama hawa wasanii wanaimba na high pitch wanafuatana. So unaona pia Kase hapa Nairobi vile anashukanga vitu za ufedule fedule. Same thing is what Rayvanny. Rayvanny kila saa ameka tu ma style zingine, hazina mbele, hazina nyuma. Unajua ndio ukajua dogo kumbe hii ni tabia yenu dogo. So mimi nashukuru sana Watanzania kwa kunisupport na kwa kusema, kwa kuona kwamba kijana ana talanta. Hiyo ni kitu jambo moja nashukuru sana. Watanzania mnafanya kazi nzuri sana. Yeah. Mimi akitaka advice atakuja hapa Kenya, nitampatia advice vile anaweza fanya mziki wake uweze kusonga mbele. Tutamsaidia sisi kama Wakenya, hatuna romba. Mnaonaga mimi naongea na wasanii wetu every day na nawaambia fanya hivi watu wengine wasikie, wengine wanasikia na wanazidi kusonga mbele. So Rayvanny boy, tuko na wewe na mimi nitakusupport kama ndugu yako. Nitakupatia solution, maana sasa hivi naona utarudia ile kazi yako ya kubeba mzigo stendi na sitaki. Najua wewe ni kijana soft hivi, najua kazi ya kubeba mzigo, lakini kitu mzuri ni Mondi anajua utapatiwa kazi Wasafi ya kuongea pale kwa radio. Wewe niulize Baba Levo wako kwa Diamond, sawa? Alafu Mujako wako kwa Harmonize. Nani yako na nani? Hata watu wanajua, hata wapambe wa Tanzania wanajua ndugu yangu talanta hauna. So mimi nitataki urudi pale Mondi akupatie kazi ya kuosha station ya Wasafi. Ukienda huko asubuhi ni Rayvanny anakufungulia. Karibu, karibu bosi, Joe talent imeisha. Unajua utapatiwa kazi na Mondi, lakini sitaki urudi hivyo chini wati Mondi anakupatia kazi sasa wewe Rayvanny ulikuwanga msanii mkubwa unaanza sasa tena kuosha station na kuomba kazi ya kukunini ya kuwa utaenda kufanya kazi na Baba Levo, mtangania kazi na Baba Levo. Hiyo ni kazi ya Baba Levo because Baba Levo hawezi imba. Unajua sasa hiyo ni kazi wachia Baba Levo. So mimi nakuombea sana, kama unaweza fika Kenya nitakusaidia na nitaku advise vile mziki wako unaweza pata njia ya kusonga mbele, maana unasumbuka sana kijana, watu unasumbuka yani mziki umekukataa, mziki umekukataa, yani unajaribu hivi lakini mziki inakukataa, unajaribu kuaibia madogo kolabo, lakini ukiingia kwa hizo kolabo yani inakuwa wase than wasa. So mimi ndaona vile naweza kukusaidia kijana wangu. Njoo Kenya, ukifika Kenya, ukifika tu pale standi, piga simu ulizie tu. Hata ukifika tu hapo standi ukipatana na watu wanabeba mzigo, ulize tu mnacho sauti ya ground, utapata namba yangu hapo. Ulize tu mnajua pale sauti ya ground yuko. Mnajua pale sauti ya ground yangu. Kwanza nimeshatoa taarifa. Hiyo high pitch sauti yako vile sharp. Ukifika tu hapo standi ulize, upige simu ulize sauti ya ground. Ni sauti ya ground. Unaona vile Superman anasikiaga. Superman mtu anako kwa shida, mtu akiwa help. Superman anasikiaga na mbali. Yaani sasa mimi niko na hiyo high note, high pitch yako iko hapa. Because hiyo ni note hata normal human being haezi imba vibaya hivyo. So hiyo ni pitch ambayo ni mbaya, iko hapa kwa akili yangu, hapa kwa masikio, hapa nyuma. So wakati unapiga hiyo pitch, ukifika tu hivi stand, mimi nakufikia, nakupa advice, nakusaidia, alafu nakurudisha bongo ili uweze kuendeleza talenti yako. Alafu ukikuja Kenya jaribu usibebe, maana nimegundua unabeba tabia mbaya hapa Kenya Rayvanny, unapeleka bongo, na hiyo ni kitu mbaya sana, maana bongo pale master wengi na wanaimba vizuri,
Sasa wewe ndo unaharibu mziki wako, maana unabeba mziki, unabeba hizi tabia mbaya mbaya za wasanii wetu, wanakufundisha tabia za kifedule za kuibia ma upcoming nini chance, unazipeleka Bongo. Na hiyo ndo kitu hatutaki. Unaona? So Rayvanny, jaribu, jaribu sana ufike Kenya. Ukifika hapa Nairobi niulizie, tafuta pale nipo, utaletwa hadi pale nipo, ama ukiita tu, ukiita tu mimi nitafika. Ni hao machache kwa leo. Tutapatana Rayvanny. Vivani, vi, vi, anda kuita V Vanished Boy.